Mutongoria wa bururi William Ruto munini wake Rigathi Gachagua na gikundi kia atongoria a ngwataniro ya Kenya Kwanza umuthi matida kaunti-ini ya Baringo kuria igongona ria gucokia ngatho rikuharirio mwena wa Kabarne. Uhaguku wa ugitiri gicigo-ini giki ngaragu meke ya mawira kuri mbeu njithi urundu mwena unyui wa njohi thumu ni gatagati ka maria maaririo na njira nene hindi ya igongona riri. We have faith and we trust the living God, your excellency, that you have been sent to lead this country so that you become the permanent solution ya shida yetu ya usalama. Your excellency, maombi ya Bishop Kotut ya kuwa usaidie kumaliza pombe ambayo inamaliza vijana wetu. Akioneka kwaga kunyita baru riendekithia ria mubunge wa Tiaty William Kamket ria kweheria maabithaa a ugitiri ria makoretwo makihura firigiceni farafara-ini. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua augite nginyagia riria thirikari ikaiyukia matharaita maria mari moko-ini ma mbatuni iria ikoretwo ikiagagia aikari gicigo-ini giki. Maabithaa aya no meguthii na mbere na wira wao. Kiangu mheshimiwa Kamket, nimesikia ukiomba rais ati askari watoke. Wacha nikushauri, wale askari wako pale Tiaty sio kazi wamekosa ya kufanya. Tuko na kazi mingi sana hapa na Nairobi na pahali kwingine. Wameletwa hapo kwa sababu iko kazi ya kufanywa. Njia ya kutoa hao askari, mheshimiwa, muongee kama viongozi, warudishe buduki, askari waondoke. Ukiongea saa hizi kuna mashule karibu 20 ambazo zilifungwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Mimi nataka niwahakikishie, whatever it takes, we must make sure that we bring peace in the North Rift. Ruto oho nierire aikari uteithio wa thirikari hari kunyihia garama ya urimi niguo gutigirira kuri na magetha ma kuigana. Akiongerera ati kwa ihinda riri thirikari no igutwarithia na mbere tabarira ya kuheana uteithio wa irio kaunti-ini iria igumiirwo ni ng'aragu. Kule Western Kenya, sehemu zingine, Nyanza, Eastern Province, tumesema ya kwamba tukienda mbele tunataka kuweka mazao la pamba nguvu mpya, tuwe na mbegu mpya ambayo inaitwa BT cotton, na tutawasaidia na pembejeo, mbegu, tawapatia mbolea. Mayamo kiteriri na kespika wa bunge Moses Wetangula oriti a Kenya kugia na ukiririria na kuhe thirikari ihinda niguo guthondeka na kuhingia ciranirwo iria ciaranirwo hindi ya kambeni. Tumepata kama uchumi mezoroteka kabisa, lakini nia na uwezo wa kufufua uchumi iko. Pesa ya hustle fund akina Jack waheshimiwa inakuja bunge, watajadili, watoe rules za engagement vile katiba inataka pesa zifike mashinani. Wetangula ekwaragia mwena wa Bumula kaunti-ini ya Bugoma kuria aheire aikari mwihoko wa thirikari kuriukia iganda cia cukari cia Nzoia na Mumias. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.